Buddha, takuwaje? Sinajua Max Saxo wa sharudi era. Sikini vile form ilienda mtaani. Guligani watoto wa shule watapita hapa na amani wewe mimi nilikuwa nasoma pale bado unasoma nilikuwa nasoma pale unasoma hizi kwa nini eh wewe sasa hivi eh short and sweet come short and sweet come eh come naona muda Madu? What do you want to pick up in the Yako? What do you want to pick up in the Yako? What do you want to pick up in the Yako?